zilizopo nyumbani kwao. Yani watu wanakuwa na tamaa, na mimi nataka nifanye kazi fulani ambayo mtu fulani amekuwa mtu fulani. Yani mtu anaishi kwa tamaa, sio kwamba aendeleze kazi ambayo iko nyumbani. Kwa mfano, mtu nyumbani kuna ng'ombe 200, sawa? Anaenda kusomea ualimu wa shule ya msingi. Tena sio ualimu wa mifugo, sio somo la mifugo, anaenda kusomea Kiingereza na Kiswahili au hesabu na sayansi, sawa? Lakini hayuko tayari kuendeleza ule mradi wa ng'ombe 200 wa wazazi nyumbani. Kusema kwamba ngoja niende chuo cha nini? Chuo cha mifugo, nisomee mifugo ili angalau nije nimsaidie mzazi nyumbani, tuendeleze ule utajiri ambao uko nyumbani. Baadaye ng'ombe 200 wanakufa na ile 300,000 haitoshi kuweza kurudisha wale ng'ombe 200 baada ya kujua hata miaka 10 ijayo. Maana yake nini? Kwamba baada ya kizazi kinachokuja, ina maana kwamba baba alikuwa tajiri, sio kwamba ule utajiri ulikuwa ni uchawi. Useme watu hawakujua baba aliupataje na wauendelezeje. Kwa sasa maana yake nini? Kila baada ya kizazi tunaanza maisha. Umeshanipata? Kondi unasema kwamba kwa mfano mtu inawezekana wewe nyumbani kuna utajiri fulani, huna uwezo wa kuona na kuunini kuendeleza. Kwa maana yake nini? Kwamba ndio chanzo cha umaskini mkubwa katika nchi hii au nchi nyingine ambazo watu au familia nyingine ambazo hawako tayari kuendeleza yale maarifa ambayo yako nyumbani. Kama nyumbani kuna ng'ombe hao, kwa nini usiende kuwasomea ng'ombe? Hili angalau kaje na certificate. Mimi nikasema kabisa na nimeshatunga mpaka vitabu kwamba bwana tatizo la umaskini linaanzia hapo. Kwamba watu wanaishi kwa kuigaiga. Bwana sasa hivi tuko wizara ya afya. Haya sasa hivi wizara ya elimu kuna fursa. Sasa hivi wizara nini? Fursa ziko jeshini. Kwa hiyo watu wengi wanaenda jeshini, wanaenda sijui wizara ya afya, wanaenda sijui nini, sasa hivi wanaenda kwenye mpira. Maana mpira sasa hivi wanalipa hela. Sasa mna maana nyinyi mnaishi kwa kutafuta hela. Na Mtume Paulo alisema hivi, shida na walifu lote ni kupenda fedha. Kwa hiyo sasa watu hawaishi kutokana na vile wanavyoviweza au wanavyovijua, wanaishi kwa kutafuta fedha tu. Kwa maana yake nini? Ni chanzo cha umaskini mkubwa. Kwa hiyo upepo wa serikali ukihamia wizara ya afya, watu wanahamia wizara ya afya. Upepo wa serikali ukihamia jeshini, watu wanahamia jeshini. Upepo wa serikali ukihamia nini? Kwenye mpira, watu wanahamia kwenye mpira. Upepo wa serikali ukihamia kwenye ujasiriamali, watu wanahamia kwenye ujasiriamali. Maana yake nini? Ina maana kwamba nyinyi mnafanya biashara kichaa ya maisha. Hatari sana. Mungu tu atusaidie.